sisi baadhi ya viongozi kutoka Tana River tumekuja hapa kwanza kutoa rambirambi zetu kwa jamaa na marafiki ambao wameadhirika na ile boti ambayo ilipotea kwa maji na watu zaidi ya 20 ambao mpaka sasa hawajulikani walipo. Tunaambiwa kwamba kuna miili ya watu ambao imepatikana. Tunatoa pole zetu kwa sababu hawa jamii ambao wamepoteza ni watu wa kutoka Tana River na Garissa. Hii ajali imetokea mahali ya Mororo ambayo iko sehemu yetu ya Tana River County. Nasema pole sana. Na jambo la kwanza ambalo tungependa kusema ni kwamba serikali ya Kenya kuu, serikali kuu, tunawaomba wafanye haraka sana wafike Tana River na eneo hiyo yote ambayo maji yanashuka. Sisi tunajua Kenya hii yote wanapata more than 80% ya electricity inatoka kwa hydroelectricity. Na watu wanasahau ya kwamba hiyo hydroelectricity inashikiliwa na dams. Na hizi dams zikijaa maji, zinafungua maji na zinashuka Tana River County. Kwa hivyo Tana River County tunapata hasara kubwa kwa sababu ya dams ambazo zinasaidia Wakenya wote. Hivyo tungependa wakati huu ambao tunabeba msalaba wa maendeleo ya Kenya nzima, na sisi tusaidike kama Tana River County. KenGen wakianza kufungua maji, dams zikianza kuoverflow kule Kiambere, sisi tunapata hasara kubwa sana. Kwa hivyo tunataka kuomba serikali kuu, na tumeambiwa Mheshimiwa Gachagua pamoja na the entire team ambao wamepanga ya disaster management, pamoja na jeshi, pamoja na watu wa Red Cross, pamoja na watu wa Coast Guard na wasaidizi kutoka nje, tunawaomba sahihi focus yote ishuke Tana River. Sababu tunasema hivi ni kwamba sisi tunafanya contribution kubwa, lakini ikifika wakati wa sisi kupata shida, tunafanyiwa tokenism, tunaletewa tu kitu kidogo ya kusaidia wananchi wakati huo, alafu watu wanasahau Tana River County na watu wetu wengi wanaumia. Sisi tunasema, mkisema kwamba watu wahame waende juu, number one, hiyo notice huwa inakuanga fupi sana. Number two, hiyo notice hakuna public ambao wanazungushiwa hiyo maneno, inasemwa tu kwa magazeti na hakuna mpangilio madhubuti wa kuwafikia watu kule sehemu ambazo wanakuwa wanaathirika. Na sisi tumesema mara nyingi ya kwamba serikali kufanya permanent solution ya hii kitu. Vile vile walipata pesa za kujenga dams ambazo zinasaidia Kenya mzima kwa hydroelectricity. Sasa wapate pesa za dams ambazo zitashikilia hii maji. And there are two ways. Either waongeze ile level ya hizi dams ambazo ziko, they are existing now, so that they can hold more water, ama kujengwe dams mpya ambazo zitasaidia kushikilia na kuyadhibiti yale maji yakiwa yanaachiliwa, yaachiliwe kwa nafasi ambayo wananchi wanaweza kudhibiti maisha yao bila kuleta uharibifu. Tatu, tunaomba pia serikali ianze kufikiria a proper compensation mechanism, kwa sababu sasa nyumba zitaenda, mashamba yataenda, mifugo yataenda, barabara zinaharibika, hospitali na mashule tayari. Mororo hakuna hospitali, hakuna shule, hakuna misikiti, hakuna makanisa, yote yamebebwa. Kwa hivyo sisi tunaomba a proper compensation mechanism ambayo wananchi waregeshewe mali yao na wananchi wasaidiwe. Pia tunachukua nafasi hii kama viongozi wa Tana River kuomba msaada wa chakula, kuomba msaada wa madawa,
kuomba msaada wa NET. Hata kabla ya hii disaster, tumekuwa na outbreak ya kipindupindu sehemu fulani fulani. Hata pale Garsheni wali set up mahali kidogo ya kuangalia watu ambao wanapata maambukizo, lakini haitoshi. Bado tunaomba serikali kuu waje na force, kwa sababu wananchi wanaumia. Na hii Tanariva County, ile ambayo iko juu zaidi ni Bura constituency. Hapa katikati ni Galole constituency, na kule chini baharini ni Garseni constituency. Kwa hivyo leo tumepata disaster ambayo iko Bura constituency karibu na Garissa hapa. Lakini hayo maji bado yanashuka. Yanashuka, yatapita Galole constituency, kisha yatashuka yaende Garseni constituency. Ile kitu tunaomba rais, makamu wa rais na serikali yote wajue kwamba sehemu ya Garseni maji sasa yanakuja. Tusipatwe kama tumeshtuka. Tunaomba serikali na viongozi wote ambao wanashughulika na disaster management washuke chini kabla maji hayajafika, tuwasaidie wananchi. Wale ambao ni wa kufanyiwa evacuation, wafanyiwe evacuation. Temporary camps zitengenezwe na pesa ya kutosha iwekwe kwa interventions, ili shida hii isichukue maisha ya wananchi. Kwa hivyo nitawachia hapo, aniite mama county na yeye aseme, alafu mheshimiwa wa area na yeye aseme. Karibu mheshimiwa. Leo sisi kwetu kama viongozi wa Tana River ni siku ya majonzi, kwa sababu tumepoteza watu wengi. Hiyo boti vile mnavyojua jana ilibeba almost watu 53, na manusura bai jana jioni wale ambao wametolewa wakiwa hai walikuwa around watu 22, na leo asubuhi tumesikia maiti kama 3 zimepatikana, kumaanisha tuko na zaidi ya watu 20 ambao hawajapatikana. Lakini kama viongozi wa Tana River, kila mwaka tukiwa na flood, hata tukiwa na mvua tu kidogo inanyesha huko up country, Tana River inapata challenge kubwa sana. Inapata challenge kwa sababu vile senator alivyosema, maji inateremka inakuja kwa wingi. Mkiangalia katika zile picha jana mlivyoona, hiyo si mto, hiyo ni main road ambayo zamani ilikuwa na lami na ni barabara ambayo inatumika. Hiyo barabara sasa mto imechange mkondo kabisa, sasa inatembea kwa main road, ndio imebeba watu wengi. Kwa hivyo ile ambayo tunaomba serikali sana ni ya kuwa sisi watu wa Tana River tuko na shida mbili. Tukipata mvua tunapata shida kwa sababu tuna mafuriko. Na mvua ikiacha tu kidogo, sisi ndio tuna ukame, hatuna maji. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu kwanza itafute namna ya tuwe na system ya water harvesting. Hiyo maji inaenda tu bure hivyo, inatuletea maafa. Mashamba yetu yamekufa, mifugo imekufa. Sasa katika ile janga la jana, unapata wale ambao wametolewa wengi, wale ambao wamejiokoa ni wanaume, lakini wale wamama walikuwa kwa hiyo boti, wamama na watoto wote hawakupatikana mpaka sasa. Kwa hivyo leo ni siku ya majonzi kwetu kama leaders. Tunataka serikali iende kwa haraka sana Tana River. Tunataka rescue team ikuwe hapo, kwa sababu kama ile boti jana ilikuwa pale, mostly ni boat, private boats ndio zilikuwa pale, hazikuwa na zile boti ambazo ni za serikali. Kwa hivyo tupate hizo boats, na pia at the same time CS wa water na irrigation, CS wa water ahakikishe hii maji tuko na namna ya kuharvest hii maji, tuko na namna ya kupata, sisi tunaweza kuwa na hizi dams, so that ile dam nyingine ikijaa, iki overflow, tunaweza zuia maji kwa hii dam yetu ipate kupunguza hiyo maafa. Kwa hivyo mimi sitasema mengi sana, lakini yale ambao nataka kuongea ni ya kuwa serikali iharakishe. Tumekuwa na kipindupindu kwa almost 2 weeks now. Kila siku nimekuwa Garseni around 3-4 days ago, na kwa siku kumekufa watu 9, kumaanisha kipindupindu sasa itakuwa on the rise kabisa, itaenea kwingine pia. Kwa hivyo tunataka pia Ministry of Health iingilie, Ministry of Water iingilie, tunataka
department ya roads pia wakue hapo, kwa sababu hapo penye pana maafa si mto, hapo ni barabara. Kwa hivyo mimi nimesema asante sana. Kuimalizia, kwa majina naitwa Yakuba Ado, ni mbunge wa Bura constituency, ambapo maafa hayo ambaye jana tumeshuhudia yametokea. So nataka kuanza kwa kupeana rambirambi zangu kwa wakaaji na wale wote ambao wameweza kupoteza wapendwa wao jana katika ile mkasa pale Mororo. Na tunawaombea kwamba Mwenyezi Mungu awape subra katika wakati huu mgumu, na kuhakikishia kwamba kama viongozi wao waliowachagua tutasimama na wao katika wakati huu mgumu. Ya pili ni kuguzia ya kwamba vinye mheshimiwa Women Rep na Senator wamesema pale kwa ile incident mbali imehappen, ambaye janga limetokea, si mtu atakuwa anakuwa, you'll be forgiven to think that that's the river, but hapo ni barabara ambaye ni major road connecting Nairobi to Northern Kenya, ikipitia ndani ya Tana River na counties mingi sana. That is a major road that comes under Kenha. So mimi nilikuwa nataka kusisitiza ya kwamba kukitokea jambo lazima kukue na watu ambao waweze kuwekwa kuchukua jukumu hilo na Kenha, kwa sababu barabara hiyo imekatika wakati wa flood ya kwanza, that was last year. Karibu miezi tano hakuna kazi ambaye imeweza kufanywa na watu wa Kenha, na tunajua kuna pesa ya emergency ambayo imetolewa ili iweze kufanya kazi kama hiyo. Tunashangaa, na kama kazi hiyo ingeweza kufanya shida kama hii ambayo imetokea, maafa kama hizi zingeweza kuepukika. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu kuwafikia ofisi ya Kenha, na leo responsibility kubwa lazima ichukuliwe na watu wa Kenha. Kungekuwa na barabara hapo, hakungehitajika mambo ya boti. Kungekuwa na barabara hapo, hakungekuwa na maafa kama hayo. Kwa hivyo watu wa Kenha ndio wamelalia kazi, wamezembea kazi, ndio wakaleta haya maafa. Na hiyo sio mahali pekee ambayo barabara imekatika. Ndani ya constituency yangu pekee kuna section inaitwa Dukanotu ambayo mpaka waleo haijatengenezwa. Kuna section inaitwa Areli ambaye wiki mbili zilizopita basi ambayo imetoka Mandera imeweza kubebwa hapa, na watu wameweza kunusurika. Na kwa sababu hatukuweza kupoteza hata mtu mmoja, bado hatujachukua action. Tumengoja mpaka watu zaidi ya 20 wameweza kupoteza maisha yao leo. Three sections of road between Garissa, Nairobi, Madogo, Mombasa, up to today are still unattended by Kenha. And that shows the inefficiency by Kenha. So I want to purely put the blame on Kenha inefficiency that has led to this, the loss of these many Kenyans who today we cannot even account for. And we doubt that they will even forget, because hiyo maji imetoka huku juu inaenda na nguvu mingi, na tunawaombea hao watu wetu waweze kupatikana. Ya pili, ya tatu ni mambo ya Kenjen kuweza kutuachilia hii mambo ya maji kutoka dams. Wanafaa kufanya proper and adequate sensitization to the population. That is not that. Hawafanyi. Ya kwamba wale watu ambao wanaishi karibu na mto, karibu na areas ambazo kuna uwezekano wa flooding, hawapewi nafasi za kutosha kuweza kuambiwa waende juu. Kwa hivyo Kenjen sensitization haijafanywa. Kwa hilo we want to demand compensation to those specific families affected, ambazo wamepoteza wapendwa wao, ambao manyumba zao zimeweza kuathirika. Kenjen lazima iweze kuwalipa fidia, iweze kuwalipa kwa compensation. And going forward,
Tana River, leo tunaangalia maji ambayo yameleta maafa. Miezi miwili zinazokuja tutaongelea kuhusu mambo ya kutokuwa ukame tena. We appeal to the government, to our government, to give us mega dams in Tana River. We have only three constituencies. Mheshimiwa Seneta amesema maji hayo leo yameleta maafa bure. Hatutarajii na hatuombi, lakini kesho kusitokee Galole na Garseni kukuwe na maafa tena. Those three constituencies should be given mega dams, at least to store this water, so that we can solve this problem once and for all. The last one is an appeal to our people. Nataka kuambia watu wetu ya kwamba, mukikuja mahali ambayo kuna maji na maji ni mingi, na hata hauko shua kama hiyo maji ni deep ama sio deep, tafadhali shirikiana na wale wakuu wa serikali ambao wako hapa, usivuke maji ambayo yanatembea. A moving water should not be crossed. Maisha yako, you are the first person to take responsibility of your life, then the government. But you take deliberate action to cross that water, utakuwa pia wewe umechangia. What we are appealing to our population across the republic is that when you come across any moving water, don't dare nature. Don't dare nature, wait, because everything else can wait. What does kile kitu ambacho haina spare ni maisha. Lakini kama kuna kazi unakimbilia, hata kama ni interview ama kazi nyingine, itangoja na utapata hiyo kazi na utasaidika. Lakini wewe kama leo ukikufa, interview gani utaingia kesho ama utaenda kuhudumia familia gani? Kwa hivyo across the republic, not only to Tana River residents, we are appealing to all Kenyans to stay vigil, wawekuwe watchful na waangalia kwamba wasiwahi vuka maji ambayo yanatembea kiholela holela. Asanteni sana. So, if there are any questions or clarifications, maybe you can take one, two, ama kama iko clear to what you have. Is it okay? Iko clear, eh? Asanteni sana.